nakwambia mimi hivi. Mimi mwana baka baju. Ati mimi niko na black, white, yeah. Green, yellow, colorless, green, maroon belt. Yamika, hiki tu. Kupiga. Utafika sana. Yani mia hakuna mtu anaweza akuguza nikiwa wapi kifua kikuu hebu touch my heart it beats for you mimi nakwambia mia hakuna mtu anaweza kuguza sawa mta hivi wewe hakuna tu ulizie nani joka joka na ingianga hivi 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 hivo unapiga sawa mimi nakwambia mimi hivi hakuna mseme hakuna pole pole ni nini ipi ni sio usaidi kwanza sema hapa Nachukua 1000 unadhani unaweza hama hapa sio? Upeleka date wasichana sura mbaya na ulipi pesa. Umesikia vile unaongea unaweza kupiga. Unataka kunitisha? Tutakupiga wewe na mtu wako kama mtoi. Unatoa mtoi. Sasa kidogo nashinda kulipa na hapa. Madam anakaa. Kwa nini unatoa hivi madam kwanza? Sana sura mbaya. Leta 1000 bana. Huyu yako na deni yetu. Na usiongee tena. Tulia. Wewe kuja leta pesa yetu bana. Nani? Yeah.